Karibu tena. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Peter Mwangangi. Jiji la Addis Ababa nchini Ethiopia limekuwa likishuhudia ongezeko la watalii, hali inayotajwa kusababishwa na mabadiliko katika muonekano wa jiji hilo ambayo yamefanyika katika muda wa miaka michache iliyopita. Mabadiliko katika miundombinu yamefanikishwa wakati wa uongozi wa meya wa kwanza mwanamke katika jiji hilo, Adanech Abebe. Mwandishi wa BBC Asli Galgalo alikutana naye na kutuandalia taarifa hii. Addis Ababa sio tu mji mkuu wa Ethiopia, bali pia ni mji mkuu wa kisiasa wa Afrika na ni kitovu cha tatu katika masuala ya kidiplomasia duniani. Bustani za kubarizi, barabara nzuri za magari na njia ya kuendeshea baiskeli, mashamba mijini, sehemu ya watoto kuchezea, miradi ya nyumba na mengine mengi. Hii ndio Addis Ababa ya sasa ikilinganishwa na ile ya miaka michache tu iliyopita. Adanech Abebe ndiye meya wa kwanza wa kike wa jiji la Addis Ababa na ndiye nguvu iliyoko nyuma ya mabadiliko haya katika jiji linalofahamika kama jiji kuu la kidiplomasia barani Afrika. Tunafanya jiji letu liwe la kijani zaidi, la kupendeza, safi na ambalo wakazi wanaweza kuishi vizuri. Every morning I pray. I believe in God. Kila niamkapo asubuhi mimi huomba na muamini Mungu, alafu napangilia kazi zangu za siku. My daily checklist, then focus as per my priority. Adanech alikuwa mwalimu wa chekechea, akawa wakili, kisha mwendesha mashtaka, alafu mwanasheria mkuu wa Ethiopia kabla ya kujitosa katika siasa. Anafahamika kwa bidii yake na ukakamavu kazini. My father always. Baba yangu alitaka niwe jaji, ndipo nilipojiunga na chuo cha sheria. To be a judge. Then I joined law school. Unafanya kazi masaa ngapi kwa siku? Wakati mwingine saa 16 kwa siku, wakati mwingine ni saa 14 hivi. Tunafanya kazi usiku na mchana. Sio kusema ni mimi peke yangu tu, ninaweza kusema kuwa kila mwanamke kuanzia mama yangu anafanya bidii sana na kujitolea katika jamii, lakini jamii huwa haiwatambui. Not valued properly in our community. Kama meya wa kike hili nalifahamu vyema kabisa, na wajibu wangu sio tu kuongoza Addis, ili nataka kuwa mfano kwa wasichana wajiunge na siasa na kuingia katika uongozi wa daraja la juu na kuonyesha kuwa wanawake wanaweza kuleta mabadiliko. Ndio maana ninafanya kazi usiku na mchana. Prove that women can make difference. Meya Adanech ananionyesha miradi ya jiji la Addis. Hapa nilipo kuna miradi ya nyumba za makazi ya wasiojiweza katika jamii, maeneo ya viwanda, ya biashara, hospitali na maeneo ya wasiojiweza kupata chakula. Ananieleza kuwa kwa kutoza ushuru zaidi matajiri wa mji, anaweza kuupanua mji huu bila kukopa pesa kutoka nje. Kupitia kufanya hivyo tumejenga makazi 46,000 ya watu maskini. Tunafaulu vipi kufanya hivyo? Tunachukua pesa kutoka kwa matajiri. Meya huyu wa 33 wa jiji hili anasema hamu ya kubadilisha nchi yake inatokana na azma ya kuleta maendeleo katika nchi ambayo kwa muda mrefu imekumbwa na mizozo ya kisiasa. Anawania kiti hiki kwa muhula wa pili wakati ambapo wananchi wanakabiliwa na gharama kubwa ya maisha, uhaba wa mafuta, changamoto za usafiri kama uhaba wa magari ya usafiri wa umma, na wakazi waliondolewa na serikali katika makazi yao ili kupisha kupanuliwa kwa jiji. Renewing the city is not simply an easy task. Kujenga upya jiji sio rahisi. Kuna changamoto. Changamoto hizi sio tu kwa wakazi, ila pia kwa serikali. Kwa sasa tuna changamoto, lakini kutakuwa na mabadiliko mazuri na ya kudumu. You may face challenge, but permanently you make the city livable for all. Je, unaona Addis Ababa itakuwaje katika muda wa miaka 5 au 10 ijayo? Utakuwa mji bora zaidi kwa kuishi, sio tu barani Afrika, bali hata duniani kote.